mwili wake. Wana bezi mudu andaye huyo. Usitate ingine. Alisa. Wazi. Hapo sawa. Wazi. Buda kitu ikamu. Toanisha mara mbili buda. Ikuwe moja ya hivo. Kitu yende. Kuma. Kama naja. Kuruta. Kama naja. Wengine watoe kofia. Isonge nayo. Kama uko na sira butu. Umetenga bilioni 10 kwa Wakenya kununua siku ya kwa. Serikali ya kutenga. Siyako sunu. Mija kwa ni munazika tu ndula. Hadi chwaki man. Chwaki pao indaye. Ende pale. Kama naja. Kama dama koi paho. Kama dama. Wana baraka wale waombao. Wana baraka wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema. Wale waombao. Wana amani wale waombao. Wana amani wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema. Wale waombao. Wana furaha wale waombao. Wana furaha wale waombao. Na Yesu mwenyewe alisema. Haleluya Yesu, haleluya. Haleluya Yesu, haleluya. Yesu haleluya. Na Yesu mwenyewe alisema. Bana. Kitu yende. Kitu yende. You mwema Yesu. Psycho, balozi. Hata hii yake ikuwe unique. Hivo tu venye nandaye.
Shafti. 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 Joni. Yende hivyo. Yende hivyo baka mwisho. Eh, alikuwa broker asambaza. Ayo, oyo. Sambaza. Wewe wadau, mzake kwa chwaki. Kwa chwaki wadau. Ijeje kwa chwaki Josh. Kitu yanda oe. Wana be, tujashindwa. Ikamu. Ikamu. Wewe bara kahari kirae. Kitu yende. Tokainya bebe ma. Wewe ngucho. Nini wewe unafanya huko? Shikilia hapa sio luku. Ataki kijiko. Tandaza ndani. Yende oye. Ega kinya gakuroka na mwana newega newega gai motongoria nake Jesu nemo oi chao inzamija chao. Asi ni kwa fensi yake. Ikae tuidai. Atudai. Atudai. Tutaki. Kwa sawa hivyo. Kwenye tumetoka ndio mbali. Wango. Wango. Noma. Homoko. Tutakukapa yona. Mungaranga tukiuliza, tumeuliza mara ngapi? Na hivyo tunareka. Tunareka. Ai, mjamkapa sina jina. Watu wa Mungu.
Ninia Wah Ninia Pereka uko Eh Pereka uko Dari ibu lu siapa? Dari ibu Ebu rusa Rusa apa tuanda kuenyu? Rusa apa tujuh kuenyu? Ati Kita korea wana bezuanu Rusa tujuh kuenyu? Kirusa na yes kundu na kujua kwa nini? Hey, utatua kore hana bezu wiki moja. Ilikuwa hapi tukitafuta. Kwa nazo mpia mpia. Saiko, saiko! Wase! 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 Johnny! Aende! Yaka pale. Wasonge nyuma. Wasonge nyuma kiasi. Toa mawe. Anafika hapa. Ivo ivo Bobby. Mambo ni mdaki mdaki. Anguka na sabaza wewe. Ai. Atiroya. Sasa Maya mepi, Maya mepi. Maya. Idha inaiva wakati tumefika kadho. Ati na vile tumeirudia. Aje. Huko na hesabu. Sambata mpaka dakika 90. Ah yeah. Nikutaherera. Kiezekiel. Kiyama. Kiezekiel. Muna nyota. Taherera Maria Veronica. Kevin. Taherera oi kwa chwaki huko. Daki mdaki. Mdaki. Sami, nakuni yoko lena hiyo. Shomu na shomu gendu pa hebu. Funga. Kuja mazishi waishe. Oi. Eh, oi. Hapo. Eh, dogo kuna ndevu wewe. Ndevu ni yako. Awe, suka hiyo. Kevin. Kitu ikamu oi. Jeni Modoni. Jeni mama. Kwa sababu ndio kwa Jeni Modoni. Nitakuta kwa kiti. Eh, wadau. Wewe. Msalaba ilinda yako. Ah, oi. Wewe. Eh, kereka huko. Nini? Mokora Maria Noma. Wewe babe. Mokora Maria Noma. Sitanje. Nini? Mwambia mkoro. Mkoro anakungorea. Kame. Ibu. Peitu mandaya. Nundu. Muzima. Sapaka zikuwa zifungwe. Ndio ni pema basa.
Mapinga. Sasa nataka kusema si ninashukuru sana. Wacha tuombe ombi la mwisho. Wenye tuko kule wachungaji tukaribie. Pastor. Kusupa kupanga, menda api ule beshte yangu. Uwe alikuwa wajoni. Nani mdenge? Uwe alikuwa wajoni. Atinu wajoni? Eee, uwe alikuwa wajoni. Proverbs 31. Paka ilengea. Proverbs 31. Ata mine ito John, Pastor John. No pastor, no pastor. Kwa Jesus. Sina mimi. Nisome Methali 31. Aya, tusikieni. Sikieni. Wagwan. Wagwan. Methali 31. Methali 31 na moja. Sikia. Moja. Maneno ya mfalme la mweli. Maneno ya mfalme la mweli. Mawaidha aliyofundishwa na mama yake. Mawaidha aliyofundishwa na nani? Mama yake. Nikuambie nini mwanangu? Nikuambie nini mwana? Sasa wana? Wanabes. Nini ni watoto wa mtu. This is your word. Hii ndio neno nawaachia. Sawa sawa. Hebu sikia. Nikuambie nini mwanangu? Niliye kuzaa. Mama yako mwenye alikuzaa anasema hivi. Nikuambie nini wewe? Niliye kuomba kwa Mungu. Nyinyi kuna vijana mko hapa na wasichana, mama yako aliomba akupate. Mama yako alililia Mungu. Mungu niondolee aibu ya kuwa tasa. Na mama yako hakuomba uwe mlevi. Hey, haleluya. Hakuomba utumie kinduku. Hakuomba utumie ganja. Hakuomba utumie kuber. Hakuomba utumie sinajina zote. Haya, endelea. Usimalize nguvu zako kwa wanawake. Sikia, usimalize nguvu zako kwa wanawake. Sasa wanabes. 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 Hii story ya Mogoka kinduku alafu kufanya fanya hii mambo mazigzaga basi. Hebu sikia. Usiwape mali yako hawa wanaoangamiza wafalme. Endelea. Haifai lemweli. Lemweli haifai wafalme kunywa divai. Sasa muachane na kiruru. Ate. Ngai kwa mani debuga shokera. Nimesema. Nani anasema? Muachane na nini? Na kiruru. Endelea. Wala wakuu kutamani vileo. Sasa wacha niwaambie. Mimi nilizaliwa Uvumbo. Huko Kigumbini. Hakuna mambo ya ghetto sijui. Tukisema ni kuja, hakuna kitu sikufanya. But Jesus came. Sasa Johnny ameenda. Johnny story yake ni kaput. Ako 6 weeks. Ameshamaliza. Sasa John amenituma kwenu. Niwaambie, mali ameenda, muamue. Musiende huko. Muache. Kiroro. Hallelujah. Amen. Muache washi na muache hizi stories zingine. Pastor John Soja. Sasa ile maisha unaishi uko na choice ya kuchagua.
ujue ukisha gongwa na gari, ukipigwa risasi, udungwa kisu, dami mwagike, na wewe kuishia, hawezi piga nduru. Saa hii, hata hapo unaweza okoka. Hata saa hii, ndo nimesimamisha hivi. Mwenye nataka Jesus, this is the time. Unasema Jesus, mimi nimeona venye Jonte alienda, hakuenda poa. Uja mama enda hata hajaacha mbegu bwana. Ama ako nayo? Unataka iko na respect ama confusion? Sasa mimi sijaenda mazishi nakosa kijiko na jembe. Hii ndio ya kwanza. Huyu alikuwa anauza sambaza. Sasa huyu alikuwa anauza sambaza. Unaona mzee na sambaza. Sasa unajua kile unafanya itakufuata baka siku ya mwisho. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Ninyi ni watu wa maana. Lakini leo mnaweza amua we turn around. Tuanze maisha mu Yeah. Hallelujah. Amen. Na imagine God anawapea chance. Musikie hii word. So like this young man, very handsome. Maji imeisha kwa mwili. Ona, hii ni maji kuisha bro. Hii ni maji. Maji. Sasa wewe hii ni kiroro imemaliza. Haleluya. Ona mesti yangu pia. Wacha niwaoneshe. Mimi hamtaniona tena. Cheki kuja. Hebu na wewe cheki. Hata ndo mwanzo wa kuliko. Angalia. A very handsome boy. Huni jamaa akioga aende soko anapita na watu wanaanguka naye. Sasa ni sura. John amenituma niwaambie. Hallelujah. Today is the day mnaweza amua. Either kwa God ama kwa devo. Kwa devo ni fire. Kwa devo ni kuumia. Chati nitakwambia baadaye.